Toka. Toka, nimesema ku enda. Enda. Kuzi yako ni kuzaza hapa tu. Hi. How is it? No, but it's not. So many years, sorry. Umefika tu, saa jioni. Unataka kuondoka saa jioni hata hujatulia. Thank you.
wapi nyinyi mmeko hapa? Eh, mimi niacho huko kwenye uko nayo mfuata hii. Wapi huko juu? Send out violence! Send out violence!